zana amrada boychal mama boychal ide kemenyere ashana mutumia wa afuana ogeba naro nitura ndiguikagia maitho tondu ndine naikariwa guko muno akariya merita igana teta tuthuti guo ndirageria guikia maitho roka ki uguo uguo yone kana he undu ekire nigetha atigia ri school fees yo mothe ye kae woza tiga ri hake area school fees ebodo ko munyitira area o atira roraga aciangi no mothe ndiguga ekendore kana he ndirona kena matuma kuhana Bona menye umudu rati gawake Ona ili da igwa dago ta dede gaga kaumira Nishi ya kerago ni babu rao Papa ya juwa ka deo dede Nuka igwa de zero dede kumira Ito igu ita niya So troika tu ikare de na turagi ya na mufago Turole horo wa school fees Nadira iga na niye Deiru tanerie nyo kene re beshe ye de moha ya kashia basari Tuna mwadu wa kiaba Na mufango rea tuina guo Basi yetu na umire Tena tulahe anaga milioni kuminainya Shia basari Asi ya ditu wa day school Notu ya oge la ya kinya Almost to a team of about 40 million Shia kwa hira shia shia kwa day school Nona tuweko uguo Tunga nganete na tuga ikarathi Tulaigu idhani ya na principles Ate shia na shito shio the shia day Marire ya nga gendeli viko idhatu Na wakari ya moshe ere diko inya inatu Tuhamwe Na makanyu wa shuru za inya Nigeto mwole banari ya moshi Are ya milu ya mwerosho ni ya kahota kushoka ke Ni ya kahota kushoka lukuru Na turaigu idhania Tuhamwe Na turaigu idhania Ginyasata dele okwenda gothi kwena raji lukuru Kuna mufango shio ni alikoragu onara ajike Ni alikoragu onara ajidu kuru Tugeri yetu Tugeri yetu Tugeri yetu Tugeri yetu Tugeri yetu Amen Amen na amen na amen Na redibu shoka giri ya gava muno Tore nye mura atuma tuweta kuruta viroshio No hena hado tulaigu idhani yeru no ginya na inyue Mwike Ni hako hile biatari ni ule hahana Deraiga reu school fees Kuma januari eno Mwana wote wito wa day school Weta mushiari Ulelea kwa shiri kikiri ikiri patama Peke wako Kwa hile hile Yeah.
Shida. Na tumekaa na walimu, tumekaa na BOM. Tumesikizana ya kwamba school fees ya hii term, ya hii mwaka. Per term itakuwa shilingi 2000 in our best school schools. Na mimi nimetenga zaidi ya shilingi milioni 40 za kusaidia watoto wetu wote wa best school hapa kwa tukiamba. Na tumesisitiza pia wale watoto wanatoka class 8 wakiingia form 1 wote pia hata wao school fees ni 2000. Wale wale wa grade school walikuwa ndio kiasi yani ya mara watu wa Russia na ado mwaka mmoja ni todo ginya school fees mara ya shilingi 2000. Tunamwambia kiaba
Nitiga igu ithania. Na nie ngaiga nie ni ndirangangana hakwa. No ena condition number 1. Shiringi ngiri igiri. Tadikiriai. Igu ithania. Nitiriai kidogo, kidogo acione hau. Mweri no shiringi ndirenda mathagwa ngane shiringi 600 maki. Around 625 or something. Magana maigana. Ma. Aduma igwe. Omusho wa mweri. Ogigore ya omu denya. Meshiriki ya 25 kana 24. Memokure mwa uma. Memokure mwa. Ume nyende gena mwana igire program weo. Mwaginya weo utanirie. Urehe ginishio igiri. Todogia lakure ya isho igiri. Meto hota atuare mwane program weo. Memokure ha. Memokure ha giri giri. Kutu igula ni nungu korea. Kale mundurili ya maru. Nanyele na uwe kwa natuwe guinda niya. Nete tara ya suri kikirisho igere. Eo tumai. Eh? Tumai. Omwana no ginyarehe girisho shigana igere na tumerana ndongi tuyamwa reu omusiari no ginyarehe girisho shigana kwenye kiuma haha umenya uwekinya madi weru tanirie nari wabi urihe mweka na ishu gire waho tagushiona. Kwa hini mwini ya mbili osho wadhu. Ewa shishi ingiri. Mwini ingiri niya. Na nigena mwana wote. Aigire ni wa program weo. Na nikende mwotile. Mwini ya wa umuthi. Na nimukune yo form. Ovie wa igorie mwishi. Mwotile mwana uteko heyo. Wa igorie umuna yogiri ya gato wa shukuru kwa ipulisipo mwane. Diko mwote ari ingiri kwa mwono kiri ya mwene. Ato wale lukuru. Mande, tu ya mo? Mwamuna gara giri shigana? Kukonde mweke atia? Mwambi gira, tu ya mo? Na nigena umotele mwambira na nao shio gero dukuna uhage. Na nigena tuongere na siya nasi tosho na siya day school. Na ikoni urare hite. Nimekani urare hite. Urare hite. Amenye school fees ne girigiri. Kome kwa reta idano, umenyo reta. Reta idano ato uritano wakamu gima. Kiramo, noto igu indaniye. Na wewe we na mbire. Urare na adire before. Utigire adire shono areha. Uto igu indaniye. Urare na adire watanye kiatua. Na kuma omode mbire na adire. Nihoto ya school fish na igrisi ya na? Tuyamo, nimokore ya didosho watane. Nihela todia ni ya mwana alibo. Nihela totoa nane. Na mwana wode rangira besku, natuwa igu hibamia. Wewe diwa the uniform, na agiri higero, mwigu hizani na mwari mwa heo admission. Formu na yani yuko neyo. Nileo kaneo admission number, nungo tukai huli. Olimuna yigere yuke ya dukuru. Ogeo kuhosho kia mwana, asho kia na formu ereko. Eo, no admission mwari kwa wako he. Kongurare ya shiringi ingiri ingiri na uniform na maudumashu mage maku ingiri ya mwana kirari. Tukopa moja. Na nirudio tena, nifeme hapa kwa kitu mefema. Mare, na, osha konja nirudio hapo. Tumesema ya kwamba, tumesikizana na wazazi, tumesikizana na warimu, ya kwamba kutoka hapa kuendelea. School fees yetu ya day school. Ile pesa mzazi atakuwa analipa ni shilingi 2000 peke yake. Mtoto wa form 1, mtoto wa form 2, mtoto wa form 3 na mtoto wa form 4 atawenye wako form 4. Tumepanga mpango wakba watakuwa na hizo chakula zao siku 3, wanakula githeri siku 3, wanakula mchele. Na pia mpaka Saturday tumepanga na wazimu ya kwamba kutakuwa na lunch katika mashule zetu zote za day school. Kwa hivyo ule mtoto amelala bila chakula, at least ako sati. Atakuwa na one day per day kutoka hapa kwetu Kiambaa.
mambo ya masomo tulamo ye mambo ingine ya infrastructure mambo ya development mimi mwenyewe ndio nitaenda kutafuta mambo ya development ya shule zetu za Kiamba kwa hivyo tumesikizana na walimu hiyo wandiachie kidogo mshirika kongera na mbesha hiki hivyo rege mure ya rana gige na mwalimu nashio mwana dage ikatiruwa ule mwana dage ataiga tayo nene metiu na nene metiu ni ya mshirika na mwana na dre hiyo na yo diga kiroshi ni giki hiyo ili ya nene metiu ya mfatiruwa katia ule rege diyo eta giyo ni madukuru diga kiroshi ni giki hiyo lakini kutengeneza mashule hiyo ni kazi yangu kuhakikisha ya kwamba watoto wetu na hivyo tunaongea na administration na wahakikishe mshiari abawe yuwa leo mkiriri yae yuwa yuwa abawe mkiri harini kidogo nejole mwake na muno mtongo celebrate na abawe mkiri kidogo na wewe mzazi uko na kazi ile siku mtoto atapato hako kwa shule siku tunachukua mpaka record on a daily basis mwanoro taro kadu kuru wae mshi ya niyoro utulaga mwanara ikara mshi agikati tuwewe nani ya tumeambia chief tumeambia BCC tumeambia polisi.